Rais Omtata. Salamu alaikum. Wazazi wa mwenda zake ndugu yetu Boniface na familia yake, baba askofu kanisa, Your Excellency Stephen Musyoka, Honorable Wamalwa kijana Honorable Eugene Wamalwa, Honorable Muturi na waheshimiwa wengine wote, na gavana rafiki yangu sana Bwana Kang'ata. Leo mambo ni mabaya. Siwezi kusema mko namna gani. Najua kila mmoja hapa anahuzunika. Na huzuni tulio nao ni kwamba kuna watu wanataka kufuruga dola la Kenya irudi kuwa dola ambalo halieleweki. Sisi hatutakubali hayo. Huyu kijana alipopigwa risasi, nikaona kwa TV asubuhi yake, niliamka asubuhi sana nikaenda Kenyatta National Hospital kumwangalia, nikakutana na babake. Tukaenda, lakini nikifika pale wakanizuia kumuona. Na hapo ndio nilijua kwamba huyu kijana labda ameshaenda, ni mashini inafanya kazi. Ni mashini kwa inafanya kazi. Lakini pole sana kwa wazazi, kwa sababu huyu kijana alikuwa anajitegemea. Alikuwa anatafuta vile ataishi na alikuwa anajitegemea. Na mimi nimekuja hapa kwa mambo machache sana. La kwanza ni kuomboleza, ni kutoa rambirambi zangu na kumuombea huyu ndugu wetu kijana mdogo. Mungu amsamehe dhambi zake, ampokee kwenye ufalme wa mbinguni. Na abariki familia, na Mungu mwenyewe mwenye uwezo ambao hatuwezi kuelewa vile alisaidia Job, asaidie familia kwa njia yake ambayo anaelewa mwenyewe. Jambo la pili, nimekuja hapa ni hii maneno ya kusema ati kuna Wakikuyu, sijui kuna wanini, kuna nini. Hiyo maneno hatunaikemea. Kenya ni moja. Na nimekuja hapa kama mtu wa Busia nijulikane kwamba mimi sitambui siasa ya kutenga watu. Hiyo siasa ilikufa. Na hii majenzi wamekuja kutuambia kwamba kabila yao ni wa Kenya. Juzi wamezika Odhiambo kule Kisumu. Wamezika watu wengi sana Kenya hii. Mimi Busia saa hii kuna vijana watatu wanaenda kuzikwa wiki ijayo. Walipigwa marisasi. Na hiyo sio vizuri. Na hii mambo ya kutumia marisasi ovyo ovyo haikubaliki. Risasi sio chumvi ambayo unaweka kwenye chips. Risasi inaua watu. Kwa 2027. Ukienda kwa kipengele cha 140 sita inasema kwamba rais anaweza kuresign. Na ndio maana tunakuomba uondoke. Huko nyuma walikuita kura, tuchukue kura, tupige kura tumuondoe bwana Kasongo. Jambo la pili, mnasema Kasongo, mnasikia? Hatuwezi kutoa Kasongo alafu anaenda kwake, hapana. Kasongo ataenda Kamiti, apenda asipende. Huko nyuma alisema ataweza hata patiana mamlaka kwa watu ambao wanampinga. Labda nafikiria atakuwa ametoroka. Sisi tunaomba kwamba tuhakikishe kwamba Kasongo anaingia jela. Hiyo ndio itakuwa funzo kwa Wakenya wote ya kwamba ukipewa mamlaka lazima utumikie wananchi. Na mwisho kabisa, mambo ya kupiga watu bunduki risasi. Mambo ya kutumia bunduki vibaya. Mimi naomba askari polisi mkatae huo mwito. Mkatae huo mwito, mhakikishe kwamba hii nchi Wakenya wanakaa kwa usalama. Na mambo ya kutumia majangili kuuzia Wakenya uoga inataka iishe. Nasikia hiyo wameuzia watu uoga mpaka watu waogopa. Wakenya ni watu wamoja kutoka popote nchi hii, na Mkenya ana haki ya kukaa mahali popote. Kama mimi nikisimama hapa, kuna kijiji hapa kinaitwa sijui Mkuria. Kuna dada wa babangu ameoleka hapo na amezaa vijana.
na ni Wakenya. Sasa utawaita watu gani? So mambo ya kusema kuna Wakikuyu hapa na wanini, hapana. Hakuna Mkikuyu. Hii Kenya ni ya Wakikuyu. Vijana wametoka nje kusema kwamba Kenya ni yetu sote na itawaliwe kama nchi moja. Na mimi naungana na wale wote ambao wanamkemea Kasongo kusema kwamba wewe haustahili kuendelea kasi, sivyo mambo itakushinda. Harambee! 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 Na nataka pia kuambia alafu mimi nilisimama na Rigiji nikasema kwamba kwa hiyo vipengele 11 yote nilipiga no, kwa sababu tulitumia sheria mbaya kuimpeach Rigiji. Katiba inasema kipengele cha 150 kinasema kwamba sheria ambayo inatumika kuimpeach president. Hatukubadilisha hiyo sheria. Tulimpeach Rigiji ni kama yeye ni president. Na ukiona mashtaka yote ilikuwa kama kulikuwa na mashtaka yote, ilikuwa mashtaka ya kupeleka kwenye president, hawezi akapelekwa mahakamani. Ndio maana tunamimpeach kupitia kwa ile sheria yenye iko. Lakini kama mnataka kuimpeach vice president, lazima sheria ambayo itaimpeach vice president. Na kufika sasa hatuna hiyo sheria, na kwa sababu ya hiyo nilisema kwamba mimi sitarusha jiwe kupiga mtu ambaye hajapata haki. Patiana shilingi milioni 10 kwa kila senator kupiga kura. Na ndio ilikuwa ukweli wa mambo. Tusidanganyane. Na nyinyi wananchi mkae mkijua kwamba bunge limesha tapelewa. Hatuna bunge. Msimame mkijua mko kivyenu, kwa hivyo mchukue kura na msimame imara na hapa kihubiri. Askofu alisema rubbish in, rubbish out. Rubbish in, rubbish out. So mkipiga kura mhakikishe kwamba hamtaingiza rubbish. Harambee! Rĩu nĩgetha twarĩrio nĩ anene aitũ, nĩngwenda kuoya kanya gako naniĩ